Tunafurahia Bwana ambaye ametupigania wakati huo. Kuna watu walikuwa nafanya mitihani, kuna watu walikuwa mashuleni na hatujapata ripoti ya kwamba watoto wetu huko mashuleni walikuwa wagonjwa ama mambo kama hayo. We thank God. Praise the name of the Lord. I would like you to lift up your hands and celebrate the goodness of God as a thanksgiving, as an offering before God. You deserve it, our Father. Hallelujah. For sure you are God. We bless your name. Amen. And I pray that you do it and do it many times and do it from your heart. Kwa sababu Mungu ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina shukrani nyingi sana kuona yale matendo ambao Mungu anatenda. Tunazidi kupanga mikakati ambao tunapanga ya hapa. Tunataka kuhakikisha pale pamemalizika. Kuna kazi tulisema pale tutamaliza. Na ninaomba ya kwamba Mungu atakusaidia mahali ambapo uliweka pledge yako, ulisema unataka kuhusika, tunataka kukamilisha kazi hiyo. Na imebaki kidogo tu na tunaamini kwamba Mungu atatupea everything that is important for that good work. Praise the name of the Lord. For those who are here in the morning, tulikuwa tunaangalia neno ambalo tulikuwa tunazungumza habari ya being made by God. Kuumbwa ama kutengenezwa na Mungu. Na ninataka tuendelee kutoka mahali ambapo tuliachia. If you are here in the first service, tulisoma katika kitabu cha 2 Timothy chapter number 2. And if you are not here, you can note, even if I may not repeat everything, but at least I'll give you a hint, two or three things that we said. So 2 Timothy chapter 2 verse number 20 to 21. Nikasema, Biblia inasema katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu, vya fedha, vya udongo, vya miti. Vingine vina heshima na vingine havina heshima. Bwana asifiwe sana. Na wakati Biblia inasema kuna vyombo vingi, ukitazama mstari wa 21 unasema kwa hivyo mtu akijitakasa, meaning that the vessels ambao Biblia inasema habari yake, si vyombo, si vitu, sahani na masufuria. Hapana, inaongea habari ya nini? Wanadamu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama mwanadamu lazima ujue ya kwamba Biblia inatuita vyombo. Inasema sisi ni vyombo. Kwa hivyo ujiulize, chombo huundiwa wapi? Chombo hutengenezewa wapi na hutengenezwa namna gani? Na nikasema ya kwamba ukiangalia katika Matthew 4 verse 19, Yesu akasema nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Follow me and I will make you. Therefore, it is important for you to have this mentality that when I came to church and began following God, I am following God who wants to make me. Hallelujah. Ninafuata Mungu ambaye anataka kuniunda, anataka kunijenga, anataka kunitengeneza. Kwa hivyo, wakati unakuwa katika kanisa nikasema, jiulize, what is God's idea concerning me? Aliponiita akaniokoa, akanitoa katikati ya mikora, katikati ya watu waovu, alinipea niwe nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ananifanya niwe chombo cha aina gani? Glory be to God. So these are the things ambazo tulikuwa tunaangalia. And another word ambao niliquote and which I'll read afterwards is the book of Jeremiah chapter number 18. Ambao Biblia inasema Mungu alituma Jeremiah kwa mfinyanzi, akamzungumzia pale, akamwambia mfinyanzi wakati alikuwa anatengeneza chombo kimeharibika, akakibomoa, akakitengeneza into a new vessel. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba wewe Mungu wako na idea ni nini ambacho anataka kutengeneza, ni umpatie nafasi. And therefore we talked about the making is a process. Kutengenezwa ni process, ni sasa taratibu, sijui kama ndilo neno linafaa sana kwa Kiswahili, lakini kuna utaratibu fulani katika kufanywa. Kama Mungu atakufanya chombo cha aina yoyote, there is a process. And I want to say this also as I added, every process requires time. Whatever can be processed without time is not something processed. Chochote kinaweza tengenezwa na hakitumii wakati, hakijatengenezwa. Chochote ambacho kinaumbika kitachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri ujifundishe ya kwamba be patient wakati unaingia katika nyumba ya Bwana. Wakati unakuwa mtu ambaye unatafuta kufika mahali kuwa chombo cha aina fulani. Be patient with God kwa sababu ni Mungu tu awezaye kukutengeneza na atachukua muda. So we talked about the stages in the process. Stage 1 is the planning stage. Na nikasema hivi kwa wale ambao tulikuwa nao.
plan ya kutengenezwa uwe chombo. Mungu anayo. Biblia inasema ya kwamba alituchagua akatufanya vyombo vya kufanya kazi yake. Before the foundations of the earth were laid. Praise the name of the Lord. So Mungu hakukuchagua jana. Na kusudi lake kuhusu maisha yako, kama vile aliambia Jeremiah, before you were formed in your mother's womb, I chose you to be a prophet. Hallelujah. Lakini Jeremiah alifanyika prophet na siku ya kwanza? Alizaliwa hivi akianza kutabiri? Hapana, kuna process hata ya kukua. Kuna process ina take time. Akue, apitishwe katika mambo. Kulikuwa na shule za manabii wakati ule. Pengine alienda shule ya unabii ili afike kuwa nabii. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kama utakuwa chombo, there must be planning, na nimesema plan iko mbele za Mungu ama katika moyo wa Mungu, there is a plan. Number two, there is a sourcing of materials. Kwa sababu haufanywi na vitu ambazo tu ni za kawaida. Haufanywi kama unajua, kama ungekuwa ni nyumba, tugeenda tujue ni mawe roli gapi, ni chuma kiasi gani, ni mabati kiasi gani. Lakini wewe hauundwi na vyombo vya kawaida. Manake ni kusema ya kwamba hatuwezi enda pale kwa hardware tuseme huyu ndiye tunataka kutengeneza uza material. Mungu anakuunda na njia tofauti. Mungu anakuunda katika taratibu tofauti. Praise the name of the Lord. And I said one of the things that you require to understand about the material is people. Na kila mtu ujifundishe kukaa na watu, kuishi na watu. Hapana kuwa kwa kanisa wewe ni kama mgeni kwa kanisa. Hapana, wewe kaa na watu, salimia watu ukienda. Mungu anaweza tumia watu kukutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu atatumia katika kuundwa kwako ili ufike. Kuna mtu anaweza kuja kwako anene neno likutoe mahali umesimama, likupeleke mahali Mungu anataka. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anaweza kuja kwako ukiwa ni kuzama unazama, lakini mkiongea akuinue. But if you teach yourself ya kwamba unakaa ina island, wewe uko peke yako, maisha ni yako, kila mtu ajijali, kila mtu ajishughulikie, one day utagundua ya kwamba kuna kitu haikukufanyika katika maisha yako. Then I said also in the preparation ama katika material, the materials unahitaji, kuna materials zitatake nini, zitabidi uwe in a particular location. Praise the name of the Lord. Location is important when God is making you. Kuna mahali ni lazima Mungu akupeleke, akutoe hapa, akupeleke pale ili akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Jeremiah haku, jameni nikuulize, Mungu nikushindwa, alishindwa kueleza Jeremiah hii ati kwamba muumbaji wa nyungu huwa anatengeneza udongo, saa ingine unaharibika, alafu anabomoa, anajenga tena. Mnaona kama hiyo story ni ngumu. Lakini kwa nini Mungu anaambia Jeremiah, toka kwa nyumba, enda kwa mfinyanzi, maneno ile nataka usikie, utasikia ukiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. There is a scenario that will not be forgotten in my mind. One day tulikuwa tumeenda maombi mahali, and then kulikuwa mahali jangwani hivi. So unajua ile tumekaa na palikuwa karokeshon kadogo, ni mahali padogo tu. Ukienda hivi, ukifika pale kwa gate, umeshamaliza mahali. Ukienda hivi, pengine mwisho wa hii pro, tumemaliza. So, tulikuwa mahali padogo. So, kuboeka ile unachoka, unasikia, unataka an adventure. Nikapanda juu ya mti hapo. Nikaanza kuomba nikiwa juu ya mti hapo. Haukuwa mti mrefu, ulikuwa mti mfupi. So, ninaombea pale. Lakini wakati nilikuwa pale, Mungu alifungua akili zangu. Akanifundisha, ulikuwa mti wa matunda. So akanifundisha na ule mti, akaniambia habari ya tawi, vile linakaa katika mti kama vile maandiko inasema, na vile ndio linaweza kuzaa likikatwa. Na nikaona matawi kweli yaliovunjika, yalipovunjika yalikauka, hayakuweza kuzaa. Ujumbe ule wa mzabibu na vile tawi linakaa katika mzabibu, my understanding ilifunguka nikiwa kwa mti. Amen. So kuna mambo ambao hata Mungu akitaka kukutengeneza ni lazima afanye utoke. Bwana asifiwe. Dio saigine nyumba ina flood maji, unahama, unaenda ingine ili ukutane na kitu fulani. Ukutane na jambo fulani. Praise the name of the Lord. Ndio unaweza fika mahali estate na kuchosha. Unasikia hii estate sitaki. Ni kwanza kwa hii ninasikia nimechoka. Unasikia mwisho.
Wengine wacha ni kuambia hata kukuta Land Road amekuwekea kufuli. Uenda ikawa ni Mungu tu anakutoa one location to the next. Ili yaongee na wewe because ukiwa pale uwezi shika. Salimia jirani mwambie fugua masikio mapema. Abia mtu fugua masikio. Mwambie hakuna haja ya Mungu kutumia Land Road. Amen. Ama Mungu anatumia neighbor. Neighbor anaamuka asubuhi akikuelekea. Na ukijiona hapa unajifanyanga mwanamke. Bora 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 unatukanwa unajaribu kumwambia woi sorry. Anakuambia sorry ilimaliza grasi ya mzungu. Wewe. Nakwambia unapelekwa mpaka unasikia hii plot jioni nitakuwa nyumba nyingine. Na kweli unahama. Haki mahali unaenda Mungu anafanya ukutane na dugu ameokoka ako serious. Hakai kama wale umezoea. Unajua unaweza kaa hata kwa kanisa na watu ambao sio serious, watu wengine hata ukimuuliza ulifuga lini anakuambia kufuga. Mwili haujagagu inabao. Saa hiyo anaongea hivyo madazi nusu amekata iko kwa mdomo. Na unajua kuna watu hata hawana adabu ya kukula. Unawezaje kula madazi nusu mara moja hivi? Umeikata iko kwa mdomo. Unaitafuna mpaka watu wanasikia kama ni compressor ina vibrate hapo. Uliorali kama dadi. Sasa kuna watu wezi kaa na wao alafu kue ati kwamba utakaa na Mungu. Watakufanya ukatae Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu anajua. Mungu anaangalia hivi anaona watu mlionao hawa hawawezi kukusaidia. Anatumia mbinu ya kukuhamisha. Praise the name of the Lord. Sasa materials zingine utapata ziko mahali fulani. Abrahamu aliambiwa toka huku katika nchi ya Haran. Enda Kanaan nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kushindwa alishindwa kwani Abrahamu alizaliwa wapi? Si alizaliwa huko Haran. Kwa hivyo si ati Haran ni watu hawangezaa watoto ndio anaambia Abrahamu toka ili muende mkazae. Kuna kitu Mungu anaangalia. Anaona ukizalia huku watoto watashika tabia ya huku. Kwani hujasoma Biblia Abraham hakutoka peke yake. By the way, the first person kutoka ni baba ya Ibrahimu. Akaanza safari, anaitwa Tera. Wakifika jiani Tera akaona watu wa huko, akaona mambo ya huko. Unajua mahali walikuwa hakukuwa bali na shamba la Eden. Bwana asifiwe sana. Amen. Munafikirianga shamba la Eden lilikuwa ati ni spiritual, lilikuwa physical, lilikuwa na hapa. Inchi inaitwa Iraq. Kama hujasoma vizuri Iraq hapo Iran. Hapo hivyo, diyo area hiyo shaba ilikuwa. Bwana asifiwe sana. So watu walikuwa wanakaa hiyo, kulikuwa mahali kuzuri sana. So Mungu akaangalia akaona, hawa majamaa wanatoshekea kwa jia. Haya, Abrahamu sauti ikamjia akaambiwa enda. Akaanza safari wakiwa na ndugu yake, baba yake Loti. Bwana asifiwe sana. Wakifika jiani, wakakawia. Mungu akaona huyu mtu hatafika. Kitu ya kwanza aliyodoa ni ndugu yake. Na ndio nilikwambia hivi, ujichunge na hawa watu wasije wakakuua mapema. Kuna watu wanaweza fanya ukufe mapema because hawataki kuenda kule Mungu anataka, wanasikia vizuri wakiwa na wewe. Wanasikia sawa ukiwa hapo. Wanaona mambo yao ni mazuri ukiwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Si kanisa la kwanza Mungu aliacha, Yesu ameacha, amewaambia enendeni duniani kote mkahubiri. Wakakaa Yerusalemu, wacha Holy Ghost ashuke Yerusalemu. Watu wamejazwa. Injili wanahubiri, kila mtu anastuka. Mungu akawaangalia akaona hakuna mtu atakaye kwenda. Nilisema muende mmekaa pamoja. Mungu aliinua jamaa anaitwa Saulo. Saulo amewapiga, amewaua. He? Dakika ya mwisho Stefano ameuawa. Wadugu wakaona na netogo vira. Tutakwisha. Wandugu wametawanyika wenyewe, mpango wa Mungu ukaingia. Salimia naiba umwambie, mbona unataka tutawanywe by force? Si uangalie mtu umwambie, si uende mahali unatakiwa kuwa, utitupigisha vita ambao hatuelewi. Unatupigisha Mungu anatupiga na sisi hatuelewi kwa nini tunapigwa. Mnakumbuka mwingine anaitwa Jona. Ametumwa wapi? Nineve. Ameenda wapi? Britain ndiko alikuwa anaenda na huko Spain na hivyo huko ndiko direction alichukua. Badala ya na hiyo kitu hata waleo haielewekangi maana ni never ilikuwa the other side. Sasa sijui kama angekuja apitie Libya huko ateremke South Africa apitie hapa Mombasa. Sielewi vile huko kulikuwa, lakini kuna kaa kama kulikuwa na bahari fulani ambayo hatujawahi iona hata sasa. Kwa hivyo ninangojea discovery.
ya kutuambia palikuwa na njia ilikuwa wapi. Sijui kama ni Red Sea, basi ilikuwa imeshikana. Lakini Jona ndiye huyo ameingia merikebu anakwenda kwingine. Merikebu naye Mungu ni nani? Ameshuka. Ameambia upepo koroga hii watu, twanga boat. Inagongwa inainama. Wanasema woi, usituue. Mwishowe wakasema hapana, hii kitu si nomo. Ebu tupige kura tuone ni nani. Kura ikapigwa na Jona amejificha huko chini. Wakapiga kura waka mjamaa akakutikana ni Jona. Mtu mmoja akaenda akamwambia akamwambia umerara hapa tunakufa. Kuja utuambie ni nini umefanya. Ndio aliwaambia woi, mimi ni mtumishi wa Mungu na nilikataa kufanya vile amesema. We wakamuuliza sasa dugu, tufanye nini na wewe ili tusikufe? Akawaambia nitubukizeni kwa maji. Kwanza waliomba, Mungu unajua sisi hatuna makosa. Ni mtumishi wako anafanya tumrushe na ni yeye amesema. Wakarusha yeye kwa maji, pia sema bahari. Salimia neighbor umuulize, uende ikawe ni Jona kwako, Jona kwenu, ni Jona hapo kwa prod. Wewe unaweza kuwa die Jona. Watu wanashidwa ni nini kimeharibika na ni nani? Ni Jona. Wale majona tuko na wao, Bwana asifiwe. Yaani mnataka kusema Jona hakuja ibada leo? Bwana asifiwe sana. So ni vizuri ujiulize hili swali. Process hii itahitaji wakati mwingine utoke hapa, uende pale ili Mungu akuzungumzie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kuna mengi ambayo tulisema. Number 3 tuliongea habari ya preparation. Ni lazima chombo kitayarishwe, yani kuwe na preparation ya vitu vitakavyotengeneza vyombo. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba kuna mining inaendelea kwa ufalme wa Mungu ya kutafuta vitu vya kukutengeneza. Na ndio maana hujafika. Ndio maana hujapokea kila kitu unahitaji. Maana kuna dhahabu na iko South Africa saa hii tunaongea. I'm talking in the spiritual realm. Amen. Dhahabu ile unatakiwa uvae siku moja ili uivae utokee uwe smart. Dhahabu hiyo bado haijachimbwa, bado iko kwa mchanga. Ndio maana Mungu saa nyingine anakupeleka polepole ili ukutane na dhahabu yako. Lakini shida ni hii, wewe uko pale alafu unaona Mungu, hii ndio inaitwa punishment. Tutaongea hiyo baadaye. Number 4 tulisema habari ya separation na nimeizungumza kiasi. Oi, hii nikasema hapa ndipo watu wengi hukatia tamaa. Wakiwa wanatengenezwa na Mungu, because Mungu ni lazima akutoe, kwingine lazima akutoe katikati ya watu. Maana ukikaa na watu, ukitengenezwa kidogo, wanakuja kuangalia. Na nataka uchukue context ya chombo cha udongo. Ukiundaundwa kidogo, wengine wanakuja kuangalia, he, na gainia rutete wera. Mungu amefanya kazi. Wanafinya finya. Kitakuwa na ile shape. Wengine wanainua, wanaona kweli uliachwa mahali pabaya. Wanakuinua, wanakuweka mahali pazuri. Mungu wanaona, tutasubuana na watu. Nikitengeneza chombo changu, watu watanisubua. Kwa hivyo Mungu anakuchukua, anakutenga. Na nilisema udongo hukatwa, unaondolewa kwa pisi hii kubwa, unawekwa kando ili utengenezwe. Salimia jirani, mwambie it is profitable to be separated. Lakini kuseparatiwa it is painful. Unaacha watu unajua, mambo yale unajua, unaweza achishwa kazi ile unajua, unaweza achishwa biashara ile unajua, unaweza achishwa safari ile unaielewa, mahali unajua vizuri umetolewa. Neighbor wale unajua, wale ambao haugerara ja. Unajua hata kuna watu tunajua hatuwezi rara ja. Ai tu watu gerara hata fulani yako hapo, ehe, hatuwezi rara ja. Wapendwa, mpaka ndio Mungu saigini anakuondoa katikati ya wale wanakujua. Na anafanya simu zao zipotee na watupe namba yako. In the process, hawana namba. Unajaribu kumuandikia please call me, hapigi. Unaandika ya pili, hapigi, ana flash. Unasikia Qur'ani. Bwana asifiwe. Na nikutengwa, umefanya nini? Umetengwa. Mungu hataki. Unajua kuna wakati Mungu hataki mwanadamu ajisifu na ile kazi anafanya. Maana wanadamu wakihusika watakuwa wanasema my brother ni mimi nilimsaidia. Onania gia kuile.
ni mimi nilimusaidia. My sister isipokuwa ni sisi, tukaungana tukampatia tu pesa na kuambia hangekuwa na mahali. Wapendwa, kuna wakati Mungu hukuondolea wale wanaweza kukusaidia ili akusaidie na ili mtu asijisifu. Kwa hivyo ukiona umetengwa, jua kuna sifa Mungu anataka na kuna watu wameona wanazitaka, anawaodoa, anawakata. Ndio unawapigia simu wanakutusi. Na anakutusi anakuambia dole mzuri, hauna mume, hauna bwana akusaidie na ni ndugu yako, mpaka unamuuliza gai. Sasa si vizuri ni kusema tu utaki kunisaidia badala ya matusi. Anakuambia nimekutusi wapi? Kukuuliza kama hujaolewa. Kwani hujaolewa? Yaani ni mwanani itorea dirohiga. Mtu mpaka unasikiza anaongea ni kama amemeza shetani. Haezi kuwa peke yake. Lakini hana pepo. Ni Mungu tu amekutenga. Maana hataki sifa ziende na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo wakati wa kutengwa, ninasema ni mzito kwa mtu. Mtu hujaribu kujisikiza hivi, unaona ni kama Mungu na shetani wameugana, wako chama moja. Bwana asifiwe sana. Wanapiga siasa pamoja. Na unajua Mungu na shetani saigine wanakooperate. Si mnakumbuka siku za Ayubu? Walishirikiana, tuangalie, tuone. Yes, tuone kama atatii. Tuone kama hatafanya. Mungu na shetani walikuwa pande moja ya kuangalia. Sasa uwezi ita Mungu akusaidie, maana hii inafanyika anaju. Sasa kuna wakati mtu huangalia hivi, unaona, na ni kama Mungu na shetani wameungana wanimalize. Number 5. Fast drying. Ile kukaushwa ya kwanza. Na kukaushwa ya kwanza nilisema unakaushwa naturally. Hautumiwi moto ama nini. Ni kuwekwa tu hapo kwa kivuli ukauke pole pole. Na wakati unakaushwa kubuka stage 4 ni ya nini? Separation. Unakubuka? So you are separated. Then unakaushwa tu pole pole. Munaelewa hiyo process? Wapendwa, hiyo ndio wakati mtu hujaribu. Hakuna kitu mtu huwa afanyi wakati huo. Kwenda mlimani, Heaven's Gate. Naona kama Heaven's Gate hakuna Mungu, Katoroni. Unamalizana na Katoroni, unaenda Ebenezer. Unatoka Ebenezer, unaenda wapi? Siroamu, mahali mtu aliguzwa na Yesu. Akaona, haleluya. Unatoka Siroamu, unaenda wapi? Betheli, mahali Yakobo walimenyana na maraika, haleluya. Unaenda kumenyana na Mungu. Na huko hata ukimenyana, hautoki na kitu. Ni siku zako za kukaushwa. Salimia neiba kwa ubali, umwambie kauka pole pole brother. Kauka tu pole pole. Haipendezi, lakini lazima ufanye nini? Ukaushwe. Kumbuka wewe ni chombo. Na ni lazima ukaushwe pole pole. Ukikausha haraka itavunjika. Lakini ukikausha pole pole, kitakuwa chombo cha ajabu. Haleluya. Wangapi uko hapo kwa kukaushwa? Wewe sana na mkono. Lakini tunaweza kuwa hapo eh? Kuna mtu anaweza kuwa hapo. Unakaushwa mpaka unashindwa. Mwadhani, ni nini unataka kufanya? Maana hakuna kitu inasonga, ni kukaushwa tu. Hata ile ilikuwa imeenda. Tumai tulora ali na tuone twahoa. Bwana asifiwe. Unasikia hivi, unaangalia, unasema Mungu ni sawa tu. Number 6, kuna second drying. Iyo dio firing stage. Mahali pa kukaushwa na moto. We, sasa hiyo nayo ni ya haraka. Lakini nayo ni haraka. Temperature ziko juu. Amen. Yes, temperature ziko juu. Ninakuambia hivi kwa sababu, wapendwa, ili nikutane na Mungu, Mungu alinipeleka in an area where I knew nobody. Na nikisema nobody, I mean not a single soul. Mtu tulikuwa tunajuana. Nimefika nchingeni, watu wageni, lugangeni. Bwana asifiwe. Ninajaribu kusikiza sishikanisi wanasema nini, neno moja napata ingine napoteza. Watu hawanitaki, hawanikaribi. Washirika nikienda kwao, wanatorokea kitchen wote. Hawataki kuketi na mtu wa Mungu wako na mafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, literally ninasema wanatorokea kitchen wote. Wote naachwa peke yangu. Na wakiniwekea chakula wanaenda.
bado nabaki nikikula peke yangu mpaka nashindwa kwani Mungu ulinileta wapi mpaka nikaamua huwa nasema hata waleo kuna barua ya resignation nilikuwa nimeandika nitume headquarters kule nilikuwa wakati huo PO box 726 Kirogoya Bwana asifiwe hata siwezi sahau nilikuwa nimeiandika because hii siwezani naye niko peke yangu mchana peke yangu usiku peke yangu namaliza ibada hivi ninatoka ninajaribu kusimama hapo watu washirika wanisalimie wanapitia mlango ya nyuma wanazunguka kanisa pade ile nyingine wanaenda wote devika paka ushawaifikiria unaona kama wewe ni mweda wazimu hivi sasa ngoja tuende hivyo alafu siku hii nyingine Mungu amekuja akaniambia hata niliteremuka nikaenda kutembelea mshirika nikafika kwake kwa mlango hivi nikitaka kubisha Mungu sauti yake very clear ikaniambia urudi kwa nyumba yako. Sasa unaona hawanitaki? Sasa mwenye hao watu naye amesema wachana na watu wangu. Rudi kwa nyumba. Wapendwa, nilikaukia hapo mkono hivi. Maana unajua nilikuwa nimekuja nikiiba mchungaji, nilikuwa nimekuja sasa nashindwa nikirudi. Mtu wawe alikuwa amenisikia atoke nje anione nikirudi atasema ni nini? Naitirana. Ninaogopa. Lakini mwishowe nikageuka tu nikajipea kareji nikageuka. Nikaenda pole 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 pole. Nilipofika mahali nikajua hapo hata mtu akitoka hata jua ni nani. Ile mbio nilitwanga. Nikaenda mpaka kwa nyumba. Nikafunga nikauliza Mungu. Mungu, kwani unataka nini? Akaniambia kutoka leo ukae kwa nyumba na ufuge mlango. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sasa niliona dunia imerefuka kuliko vile inakuanga. Ni pana. Haya watu hawakutaki. Sasa ndio huyo naye Mungu amesema wachana na wao. Wapendwa nimekaa mpaka kuna washirika walikuja wakaniambia kuna mtu amewauliza kama nakuaga nomo. Pasta yenu anakuaga nomo. Akawauliza kwa wakamuuliza kwa nini umeuliza hivi. Akasema huyu mtu tu ni kupita hivi. Halafu anarudi hivi haogei na mtu. Ni kukusalimiana tu hivi anapita lakini hawaelewi sipiti kwa kupenda hata mimi ningetaka nikae katikati ya watu nisikize mastori na nipige mastori lakini Mungu akasema toka aenda ukae kwako praise the name of the Lord when you look at me and admire my friend let me tell you this there is a price I paid there was a time I was separated na mpaka wa leo huwa nashindwa kukaa sana na watu kwingi kwa sababu ya hiyo si kupenda kwa sababu aliyeniambia jitenge hakuwahi kurudi akasema jishikanishe Bwana asifiwe so ukiona nakaa bali si kupenda ni safari na mahali nimepitia lakini naye ule mwaka moja ukipita Mungu alikuwa ananitumia na njia za ajabu mambo mengi yalifanyika mambo makubwa ufunuo ule unasikia wengine nikikufundisha si wa leo si wa jana ni wa hiyo miaka praise the name of the Lord. So kuna vitu ambazo unataka Mungu aweke kwako. Lakini naye Mungu anaona wewe haujajitenga na wewe haujakubali uchomwe na moto. Uungue ukue kitu ngumu, kitu ambacho haiwezi badilishwa. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu hata kama msukosuko kadogo kutokea kwa kanisa hautawaona. Lakini kuna watu hata wacha msukosuko tetemesha dunia. Utatukuta hapo the next day. Fanya vile unafanya ukimaliza nitakuwa hapo praise the name of the Lord na kila kinafanya awe mgumu alichomeka akamalizika alichomeka akafika mwisho hana kitu kimebaki praise the name of the Lord galia jirani mwambie kubali uchomwe uzuri wa kuchomwa na moto haikai sana ni ya kitu kidogo inapita unachomwa tena unapita Bwana asifiwe sana number 7 tulisema nini cooling. Lazima upoeshwe. Na kupoeshwa ni kutolewa kiburi. Unajua ukifika eneo lingine kiburi inajijenga unajiona wewe ni mtu wa maana hata kuongea na raia ni gumu. Unaona uko bere sana. Bere bali. Sasa unashindwa ni lugha gani hizi mnaongea hapa. Na hauelewi ya kwamba haujatolewa joto kuna mahali kunaitwa current uingizwe upoe. Utulie. Faga zingine uko nazo unyamaze. Sasa kama hujapoeshwa utachoma watu. Kama hujapoeshwa ukimwagiwa maji utapasuka.
Kwa hivyo unahitaji cooling. Praise the name of the Lord. Number 8 tulisema hapo ndipo utafika the stage of ready to use. Amen. Romans chapter 9 verse number 21. Maana sasa nataka tuanze kuangalia mambo yatakayotusaidia na pia in the process tutasoma pia kitabu cha Jeremiah kama vile niliwaahidi. Lakini kwanza tusome katika Warumi mlango wa 9 na mstari wake wa 21. Romans 9:21. Biblia yangu inasema hivi: Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Mfinyanzi, kwa ile mchanga, ile udongo umewekwa pamoja, anakata kipande kimoja, anatengeneza chombo cha nini? Cha heshima. Na kwa udongo sehemu ya pili anatengeneza chombo hakina nini? Heshima. Ni vizuri ushike hili jambo, nilianzia naro asubuhi. It is good for you to understand, God will make us into different kinds of vessels. Tutaundwa tuwe vyombo tofauti. And I want to say this, you will be made as an individual vessel. Utaumbwa uje uwe chombo cha kipekee. Chombo ambacho ni wewe, sio sisi. Ndio unakatwa utoke kwetu ili utengezwe uwe chombo kivyako. Usijiangalie kulingana na wengine. Kumbuka unaweza kuwa unatengenezwa uwe chombo cha heshima kubwa. Na ndio hautengenezewi mahali wengine wanafanya nini? Wanatengenezewa. Nyungu ya maua, ile ya kurebesha ya kuweka maua kama hii, si inaweza tengenezewa hata hapo nje mbele ya watu? Maana si itawekwa tu hapo nje. Lakini nikuulize, chombo ambacho kitabeba mafuta, divai, kitu ya dhamani, chombo ambacho hakifai kuwa na flow, maana kikivunjika, kile kitamwagika ni hasara kubwa, lazima kitengenezwe na ustadi. We are not being made in the same manner. We will not take the same time. We will be processed in a different way because we are different. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor you are different and you need to be made differently. Sasa unakataa kumwambia asisaidike, mwambie utatengenezwa na njia tofauti. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni chombo tofauti na heshima yako hatujui sisi. Labda Mungu anakutengeneza utakuwa chupa ya mafuta ya beikali. Mnajua ile kachupa mama alikuja naye kumwagia Yesu mafuta? The nard. Mafuta yale kwa sababu ni kitu kilikuwa cha dhamani. It's a spice. Ni mafuta ilikuwa kachupa yake inatengenezwa na mwishowe kakimalizika kanafungwa na moto bado na udongo. Ili umwage lazima uvunje. Praise the name of the Lord. Kachupa kare lazima kangetengenezwa because kile kanabeba si githeri. Jina la Bwana libarikiwe. Na wapendwa, niwaambie kuna vyombo ni vya udongo, lakini kwa sababu ya kile zinabeba zina dhamani kuliko ile nyungu ya lita 100. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kudua kuna sahani moja inaweza nunua sahani katoni mbili? Sahani moja inunue bei yake inatoshana kununua sahani katoni ngapi? Mbili. Sahani zile za makaratasi, zile zinakuliwa kwa sherehe, watu wanakuwa tunaita disposable. Zinauzwa how much? Eh? Around 10 shillings per piece. Kwa hivyo ukiwa na 1000 unanunua sahani ngapi? Sahani 100, si ndio? Ukiwa na 1000 unanunua sahani 100. Get it? Si kuna sahani ambayo ni ya 2000 na kitu sahani moja. Meaning that sahani hiyo moja ukiwacha kununua unaweza enda ununue sahani 100 ngapi? 200. Lakini kwa sababu ya dhamani hazitoshani. Iliyotengenezwa na karatasi ilichukua dakika chache. Iliyotengenezwa na mchaina na clay ile yake ikatengenezwa ikawa hiyo unaona. Hiyo hako rock and whatever utakuta bei yake iko juu because of the process. Salimia mtu mwambie enjoy the process. Tell somebody enjoy the process. You don't know what kind of a vessel you are. Hallelujah. Haujui wewe ni chombo cha aina gani. Ndio wengine Mungu anawapitishia katika moto.
Huwa naambia watu maisha yangu ni safari mrefu. Mahali nilianzia kuna mapito nilipita. Leo nikiangalia huwa nasifu Mungu niliyapitia. Yananisaidia katika huduma yangu. Yananisaidia katika kuongea na watu. Lakini kama ningepita maisha nywe, utaadvise watu nini? Praise the name of the Lord. How many have ever read the story that the president, the current president, alikuwa anabeba mishiri yake kutoka na huku akipeleka airport? Mmewahi soma hiyo story? Eh? Mnasomanga story ya hasra? Ama hamumjui? Nasikianga Kenya kuna hasra moja tu. Alikuwa anauza nini? Kuku na hapo Eldoret. Ukiona anatembea akisaidia watu, wewe uwezi elewa. Ni kule ametoka kwenda shule, anasemanga kiatu ya kwanza alivaa kienda form 1. Si hata kuna siku alionyesha fundi wake. Yule alimtengenezea kiatu ya kwenda form 1. Maana hata hakuna pesa ya kununua bata, ni utengenezewe kiatu maana ni chipa. Ukimuona akipeana, anajua maisha ya taabu ni nini. Lakini ukiona watu wengine hata haezi hurumia mtu. Hata haezi kupeana hata akiwa na nyingi, hata mkipeana anaongea vibaya, sisemi mtu, ninasema mtu tu, wala sio sana. Lakini anaongeaga vibaya. Kuna ligana na kule ulikulia na ile maisha ulipitia. Kuna mtu hawezi elewa. Hii kupeana yako mingi, kwa nini unapeana sana? Tuachie hapo. Kampeni hazijafika, Bwana asifiwe. Sasa uelewe, kuna mtu aliundiwa kwa mahali alichomwa na moto. Anajua mtu akichomeka vile upiga nduru. Ukipiga nduru, atakuja straight. Woi dada, vumilia tu. Wacha nikupe hii 200, ikupe wakati wa kugoja. Bwana asifiwe. Kama hujawahi omba ukiwa chini, ukiwa umerara njaa, ukaomba Mungu akatumana akaleta chakula, uwezi elewa mtu akikuja kwako akwambie niko na njaa. Unasema kwanza unakaa kama mkora. Lakini kuna mtu hata haulizagi kama ni mkora. Anasema umesema uko na njaa. We, hebu leta maziwa na mkate kwanza, mtu huyu akule asiaguke hapa. Mikoza anajua. Huwa anawapea ka story. Siku moja tulienda kutembea town na my brother. Alafu tulipotembea, sasa unajua ni kutembea tu, ilikuwa Sunday. Tumetembea, tumezunguka town. Na town kwa niko na barabara gapi? Si ni barabara mbili, imeenda hivi moja na hiyo nyingine imeenda hivi. Full stop. Nyahururu town. So tumetembea tu hivyo, tumekaa hapo. You know? Mwishowe tukachoka kutembea. Hauna hata shilingi ununue nini? Hauna kitu. Hata maji unaogopa kuomba maji. So tuko hapo ndio sisi hao. Tumeanza kwenda nyumbani. Tukafika mahali pamoja. Tukaona mkate iko juu ya jiwe. Mkate iko juu ya mawe hapo. Palikuwa pamemwagwa mawe, nafikiri mtu alikuwa anataka kujenga lakini hajajenga. Mkate uko hapo. Tukapita. Tukaenda bali, tukaona mkate bado iko kwa mawe. Tukarudi. Tukapitia hapo. Tukaona mkate bado iko juu ya nini? Ya mawe, haiondoki. Tukarudi hivi tena, mkate bado iko pale. Hai, nikaambia ndugu yangu, ni makosa kuacha mkate. Ikae tu hapo. Nikamwambia na kwa sababu wewe ndiye mdogo, wewe ndiye hata ukichukua inikisi upatwe, watu watakuachilia. Mimi ni mkubwa sana. So nikamwambia utarudi, uende upite. Alafu ukirudi ukuje upitie karibu kabisa. Lakini ukichukua mkate ukuje tu hivyo. Sasa ndugu yangu akaenda akarudi. Akapitia pale. Alipochukua mkate mimi sijui alifikiria nini. Sijui kama alifikiria ameonwa ama anafuatwa. Ametimua bio. Nami nikatimua bio. Na unajua mimi sasa ndio mkubwa. Sasa kama anafukuzwa na haka kadogo. Unajua unaweza create scenario ambao hata mtu akitaka kukufuata hawezi kukufuata. Anasema kijana mkubwa anakibizwa na yule mdogo. Sasa nimeenda mahali nilisimamia hasa nikasimama, ndugu yangu akanifikia. Hata hatu kufikiria mkate inaweza kuwa na poison. Tulikula. Bwana asifiwe. Sasa nikikupea mastori zingine, elewa. Kuna vile moyo wangu unasikianga vibaya nikiona mtu mwenye taabu. Kwa sababu ninajua kuna mahali nimetoka. Praise the name of the Lord. Yeah. Mimi nakumbuka wakati mmoja
Baba yangu walikuja na maharagu ambao ilikuwa na mafuta ta. Na tulichemusha na tukakura. Uigua geno ilanu ugamaguta. Zinanuka mafuta. Maana zilikuwa za mtu za kupanda. Eh? Na zimekuliwa na weevils in the process bado. Lakini tulizikura tu. Nakura tubo inapanda kupanda. Juu ya mafuta. Lakini uwezi ongea kitu. Unajifanya hausikii. Uliza jirani umepitia wapi ukifika mahali huko. Kuna kitu inaitwa process. Praise the name of the Lord. So ni Mungu anakutengeneza. Ni lazima ujipeane umuruhusu akutengeneze. So I want to say three important statements before I move to my main items as I conclude. Number one, God makes every vessel according to his plans. Mungu hutengeneza vyombo, chombo chochote kulingana na mpango wake. Hiyo iwe kwa moyo wako. Hatengenezi vitu for the sake of it. Hakuna siku Mungu anastukia, anasema ayayayaya, tengenezeni masahani, tengenezeni masufuria. Kwanza ni lazima ana mpango. Mpango huo ndio unalazimu kile kitatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ushike, hebu inua mkono wako sema ee Bwana. Ninajua ya kwamba hata kama ninatengenezwa, ninatengenezwa kwa mpango wako. Sema tena Bwana, najua ya kwamba natengenezwa kulingana na mpango wako. Give glory to God in the house. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Usikufe moyo mpendwa. Hata kama unatengenezwa, hautengenezwi kulingana na watu. Hata saa zingine watu wakikusukuma kule haupendi. You are still on the wheel of the living God. Na katika gurudumu la Bwana atakufinyanga. Bwana asifiwe. Na kuna jambo nzuri kutoka kwa Jeremiah 18. Hata kama utaharibika ukiwa kwa gurudumu, ana uwezo wa kukutengeneza tena. Hauwezi haribika ukakwisha. Praise the name of the Lord. So jambo la pili, he makes you umeshika okay, ebu katika lile la kwanza ongeza hii mambo according to his plan, na unaweza ongeza jambo lingine according to his purpose. Praise the name of the Lord. And lastly, according to its use. You know, wakati anatengeneza, anatengeneza chombo kulingana na mpangilio, makusudi ili amekusudia. Ninaumba mtu ambaye atanitengenezea kitu fulani. Ninaunda mtajiri ambaye atakuwa supporter wa huduma yangu. You know, God is making you a vessel according to his plan, according to his purpose, and according to the use. Praise the name of the Lord. So number two, he makes vessels according to his standards. Mungu hakufanyi utoshane na standards za dunia. Standards za watu. Hakufanyi tajiri kama matajiri wale wengine. Hakuinui kama vile anainua watu wengine. Hakujengi kama vile anajenga watu wengine. He is making you to come to a point of the standards ambazo ni yeye ameziweka. Divine standards. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ushike hili jambo. Hautengenezwi ufanane na sisi. Na ni vibaya wapendwa, hebu niongee hili jambo, Mungu akusaidie kulipata. Ukiingia kanisa, wacha kufuata wale umekuta. Stick to God. Hallelujah. Hey, can I repeat myself again? Don't follow those you find in the church. You are not becoming like them. You are being made according to the standards of Jehovah. Ukiingia kanisa ukuta watu ni baridi, wacha kuwa baridi. Ndio mimi huwa nawaambia, hauwezi ni dictate vile nitahubiri. Hata ukinyamaza ukose kusema amen, point nitamaliza. Unasikia hata usemi amen na nogorekia umulio haha tetelera. Wewe bugoja utaona zikimalizika. Yani siwezi kubali unidictate vile nitakuwa, because nikikubali nishuke standard yako, tutamaliza ibada na pointi za bili za kwanza. Maana hautaki kusikiza. Wengine atijua umeona watu nikuiona tu, wengine wameanza kuangalia saa. Hapana, angalia saa. Kuna mtu ambaye yuko hapa anataka kusikiza maneno yote ile iko hapa. Kuna mtu amechoka tayari, anashindwa bona mhubiri amalize. Lakini kuna mwingine anasema pastor pointi ingine. Ingine, leta ingine. Na kuna zile za bigu imeachilia. Kuna kile bigu inasema hicho kinatosha. Praise the name of the Lord.
Hapana, ingia kanisa unakubali kushuka standard. Uliingia kanisa ukiwa mtu anaomba maombi mzito, ile ya kurukaruka unasikianga kama unajua mtu ugia gasi kienda kupasuka unasikianga inarukarukanga ikiwa chini. Wewe unakuja ukiwa kama hivyo, mtu ugia gasi inataka kulipuka. Lakini unakuja unakuta watu wengine ambao hawaombi, wengine wana rafu anafugua macho nusu anaangalia anascan the state. Sana wewe unazimika kama wow, praise the name of the Lord. Ulikuja kanisa ukiwa na uwezo wa kupeana, lakini ukakuta watu wengine ambao kunasemekana nani atatupea 5,000 wanateremuka. Mwenye kutangaza anasema tunauliza nani anaweza toa 5,000, wanashuka zaidi. Wanajificha na huyo mtu wako mbele. Mhubiri akirudi pade hii na yeye anarudi pade hii. Akirudi hii wanarudi hii. Mnaelewa vile nasema? Na wewe unakuwa kama wao. Wewe haukuitwa ufanane na yeyote. You are a vessel on your own. Praise the name of the Lord. You are being made to the standard of Jehovah. Ukikuta watu masikini, hapana kubali kushuka uwe masikini kama wao. Maintain your mentality because God is making you. Hallelujah. Kama Mungu amekuonyesha ukiwa mtu wa ajabu, endelea na kuamini, siku moja maajabu yatatendeka. Lakini sio unashuka. Na hata ukikutana na wale watu ambao wanaitwa zimamoto kwa kanisa. Unajua kuna zimamoto. Wengine hutembea na tumaji. Bwana asifiwe sana. Unaambia mtu, "Hey, mimi nasikianga Mungu siku moja atanitumia." Anakumwagia maji kwa kucheka. Guy, huyu tumesema mtu Mungu atakutumia. Wewe sasa ndio utatumiwa, guy. Akiwa amekosa watu. Kwani mimi ni mnyama? Hallelujah. Wanaitwa zimamoto, salimia aliye karibu na wewe umwambie I hope you are not one of them. Natumai wewe sio zimamoto ya kuzima watu moto. Mtu anafanya kitu alafu mnamuita hapo nje mnamwambia yenyewe ulikuwa umejaribu hiyo ibada venye ulikuwa umeipeleka lakini kuna mahali ulipoteza roho. Wewe mwegota teaga roho wiko. Bwana asifiwe sana. Na sisemi mtu hawezi poteza roho lakini kuna watu zimamoto watakuzima. Dugu moja aliamua kuwa anatoa, si dugu alikuwa mama, akaamua kwamba yeye amesaidiwa nina huko rural setup, atakuwa anapika uji, analeta kwa kanisa, uji inauzwa, pesa hiyo yote inaingia kwa mjengo ya kanisa. Unaelewa eh? Si hiyo ni idea mzuri? Idea inakaa ya Mungu ya kuchangisha pesa. Mama akapika uji sade ya kwanza, ya pili. Watu nao, unajua uji inatangazwa mpaka kwa matangazo. Na wapendwa tukimaliza ibada, uji. Tuwaomba Mungu tusifike pale. Bwana asifiwe sana. Lakini ilikuwa idea ya Mungu. Alikuwa amepewa na ni Mungu alimwambia fanya hivyo. Sasa dugu moja akatembea akamwambia, "Hey mama, hiyo uji yako unaona vile watu wanaishabikia?" Mama akasema, "Eh, hey, nimuona. Uji na kunywa. Mimi nakwambia hata kuna watu hawataka hawapati. Ninakwambia watu wanaikunywa." Akaambia, "Na sasa hii hiyo idea. Ati ulisema nini? Hii niliambiwa na Mungu, nilete uji, ukiuzwa pesa hiyo igie kwa mjengo." Akamwambia, "Na hiyo ni idea. Uko na Mungu hapo. Mungu amekunenea." Akamwambia, "Lakini nakuuliza hivi. Kanisa kuna kitu huwa inakupea ya kupika hiyo uji?" Akiambiwa na Mungu apike uji, hakuambiwa aitishe nini? Kanisa pesa. Sasa ndiye huyo ameambiwa akasema hapana, niliamua kujitolea. Huyo akamwambia, "Na ukimenyerere ndugagithine, uchunge usikue maskini." Sade iliyofuata mama alikuja na uji, lakini baada ya ibada akamuona pastor akamwambia, "Na ujue hiyo ndio uji ya mwisho." Ndio uji ya nini? Ya mwisho. Pastor akaona kuna kitu kasoro. Akamuita mama akamwambia, "Hebu niambie, kwani between Sunday na Sunday kuna nini kumetokea?" Na Mungu akasaidia pastor akamwambia, "Kuna mtu alikuja akakutembelea." Alikwambia nini? Ndio mama alitoa siri. Wanaitwa zimamoto. Niangalilie jirani uchungulie kama anakaa sura ya zimamoto ama ni sura ya siwaangalie, check your neighbor muulie. Na unaweza muuliza, "Niambie tu tafadhali, wewe ni zimamoto ama niongeza moto?" Fire extinguisher. Wengine umejaa carbon dioxide. Kipulizia mtu tu moto kwisha. Mtu hata kama alikuwa anasikia kufuata Mungu, unampulizia tu kapumzi. Roho inasimama.
Mtu alikuwa amekuja akisikia hiyo kanisa ndio kanisa yangu. Mtu anaonwa pale anaambiwa na ukiingia hii kanisa ujue atuiamini vizuri. Tutimetekagia fio. Tunashidagwa kama huyu pastor ni Mungu anamtumia ama ni shetani, lakini tutajua tu oba Mungu akusaidie. Ukishamwambia hivyo ataenda kuomba. Sade hiyo ingine anahama. Anaenda kanisa ingine anasema wapendwa, ukienda kanisa si vizuri kuingia kila kanisa. Haleluya. Kuna kanisa za shetani. Na hakuna shetani yako kule. Ni mtu alitoa statement. Praise the name of the Lord. So number three, God makes vessels as it pleases him. In other words, according to his will. Vyombo vile Mungu utengeneza ni vile vinampendeza. Kitu ile anataka, anapenda, what he wants, what he wills, that is what he makes. Praise the name of the Lord. So, wacha turudi katika neno ambalo nilikuwa nimeahidi nitakueleza. Maneno haya yatakusaidia. Kuna mambo matano nataka tuangalie. Ili Mungu akutengeneze, what is your part? For God to make me that vessel, anifanye niwe chombo, what is my part? Number one, you must be willing to be made. You must be willing. Ni lazima wewe mwenyewe uwe unataka kutengenezwa. Mungu hategenezi vyombo by force. Hapana. Biblia inasema je, mwenye udongo ama mfinyanzi hana nguvu juu ya udongo anaoutengeneza? Ni swali linaulizwa. Kama hana nini? Hana nguvu. Meaning that he is supposed to have power and control over the clay. If you cannot surrender yourself to God, he cannot make you. Hata Mungu akiwa amekupangia, ameweka kwa moyo, anakusudia moyoni mwake ya kwamba huyu ni fulani, nitamtoa hapa nimfikishe hapa. Anaweza kuwa na mpango, anaweza kuwa na idea na ikose kutimia. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe, you never surrendered to him who makes. Praise the name of the Lord. Number two, if God will make you, you must allow him to do so. You must be in his hands. Ni lazima umukubalie. Sio kutaka tu. Unajua kuna watu ambao Bwana ningetaka uniinue. O Mungu nataka unifanye. Unifanye jinsi wewe upendavyo. Hallelujah. Unaimba, unaomba, lakini ukifika kwa mikono ya Mungu hautaki kuguzwa. Bwana asifiwe. Mnaelewa kuna vyombo havipendi kuguzwa. Ukiguzwa kidogo, ayayayaya Mungu, ni nini unafanya? Mbona unanipitishia huku? Mungu hata naweza rudi nyuma. Mungu anasema waachilia, waachana na mtoto, wacha kwanza akae. Asirudi nyuma. Wacha tu akae hapo kwa akae hapo mohohio, inaitwa mohohio na Kikuyu. Yaani anawekwa padding. Faero ile inaitwa nini? Padding, akae hapo, nitaunda tu. Wacha tu, wacha kwanza nione. Si wengine hata kuna mambo Mungu analeta halafu unaenda fasting ya wiki mbili ya kufukuza mashetani, ya kukatiza hiyo kitu na kufunga hiyo milango, hiyo mateso ninaitangazia break. Si kila mateso inaletwa na shetani wapendwa. Si kila mateso inahitaji kuvunjwa. Si kila mlango unahitaji kufungwa. Kuna milango unastahili upitie huko ndani. Upite uende tu mpaka utokee pande ile nyingine. Praise the name of the Lord. So have you understood? Number one, you must be willing to be worked on. Ukubali na uwe unataka kuundwa. Uambie Mungu nataka. Number two, nimesema, you be willing. Uwe mtu ambaye, you allow God to do it. You be in his hands. Number three, be elastic. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ambalo nilikuwa natafuta. Sijui kama ndilo neno. You become malleable. You know, something that can be made, something that can be fashioned, all right? Uwe kama udongo, mnajua clay. I wish, and one of these days I would like to teach you practically. Tulete hata ka udongo hapa tu, tutengeneze kanyungu hapa.
ili uelewe vile tunasema. Uwezi chukua udongo ile ambayo imekauka alafu unasema hii nitaitengeneza nyungu. Hapana, haitakuwa. Amen. Nyungu ya kutengenezwa inahitaji udongo muororo, udongo wenye majimaji. Nawe kama Mungu atakutengeneza, you must be soft. Praise the name of the Lord. You must be malleable. You can be molded. Praise the name of the Lord. Unaweza finywa, unaweza kunjwa. Ukiwekwa hivi utakaa hivyo, ukiwekwa unakaa hivi utapanuka. Lakini wengine hapa jaribu kukaza hata kidogo hivi, pua imevujika. Maana walikauka kitambo, walijikausha. Na wapendwa, uchunge usitokee kwenye jua kabla hujatengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii udongo ya Mungu ni udongo hatari, maana ni udongo iko na miguu. Mungu anaweza iwekelea kwa meza, akigeuka hivi kuchukua kengine kakuongezea, anakuta haya. Udongo yangu ilienda wapi? Udongo ilishuka kitambo ikipiga duru. Udongo ilitokea otakor. Pastor niobe, nasikia. Pastor niobe, niobe. Hiyo ni pepo nasikia. Hiyo ni attack, ni attack. Na sio attack, ni mkono ya Mungu imeanza kufinya. Maana niwaambie, mkono wa Mungu ukikufinya, wakati mwingine hauna tofauti na mkono wa shetani. Maana kuna wakati kile kinafanywa ndicho tu kitafanywa. Praise the name of the Lord. Do you know, unaweza kosa pesa kwa sababu ya shetani. Na unaweza kosa pesa maana Mungu amefunga mlango wako wa pesa. Ai. Bwana asifiwe. Gainia hii kaga mirago. Wewe enda usome Biblia, nasema vizuri ya kwamba toeni fungu lenu la kumi. Muone kama sitafungua dirisha za nini? Za mbinguni. Mungu anaweza kukuangalia hivi, anaona wewe ni mgumu, wewe hutoi, wewe kile nimekupea hutaki kusema Mungu pokea utukufu. Wewe kile nimekupea, fungu la kumi halipo. Mungu anasema funga hako kamurango, dirisha zinafugana. Na unaweza kosa pesa kwa sababu shetani ameona wewe you are a financier. Ukiangalia ufalme wa Mungu unataka kusaidia. Ukiangalia watu wenye shida unataka kusaidia. Shetani anakupiga, anafiatuka, anagonga biashara, anagonga kazi ile ulikuwa unafanya, anagonga mahali ulikuwa umewekeza. Are you getting the point? So wakati mwingine ukiona hauna, jiulize, ni Mungu ama ni shetani? Wakati mwingine ukiona mambo ni magumu, jiulize, ni Mungu ama ni shetani? Watu wanaweza kukuacha kwa sababu ya Mungu, na wanaweza kukuacha kwa sababu ya shetani. Praise the name of the Lord. Be fashionable, be elastic. Number 4, be available. Bwana asifiwe. Ebu imagine udongo wa boy inataka, ikiwa kwa Kwale inasema nataka mimi nikitoka hapa nitengenezwe niwe kinyungu ya maua kinaweza wekwa. By the way, Bwana asifiwe. Inikezu ubarikiwe. Hapa pamewekwa, kuna ka space unaonanga pale nyuma. Hapa pale carved hivyo, hiyo ni maua, ni nyungu ya maua. Na pale hivi iko nyungu ingine inastahili kuwa hapa. So inikezu uko nayo ama uguzwe na Bwana uniletee. Bwana asifiwe. Ni nyungu ya maua inapaswa kuwa hapo. Sasa imagine udongo ule uko kwa clay, saa hii uko kwa shimo. Ukisema mimi nataka hapo God's kingdom tabernacle nitengenezwe niwe nyungu ya maua, hata kamera ikiwa hapo, watu hata wale wako kwa nyumba wananiona hapo nikiwa nimeshikilia maua. Lakini udongo huo hautaki kujiavail, hautoki kutolewa kwa Kwale uletwe kwa karakana, hautaki kutengenezwa, lakini unataka kuwa nyungu. Is it possible? Galia jirani, muambie unaweza tamani, lakini hadi utakapokuwa available. We muambie mpaka utakapokuwa available hauwezi fanywa chochote. Ungetaka kuwa nini mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Number 5, you must be willing or be ready to not to allow interferences. Avoid interferences. If you can be made, you must avoid interferences. Uwe mtu ambaye uko tayari kusema Mungu, sitaki kuingiliwa, maliza process. Hata kama process yako ni ngumu, hata kama process yako inanitesa, maliza. Ukimaliza nitatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimewapea haya maneno, nimewapea two stories. Nina watu ambao ninajua, watu ambao walitengwa, watu ambao walipigwa, lakini mwishowe they became very good vessels. Mungu alikuwa anawatenga.
Mungu alikuwa anawaondoa katikati ya watu. Praise the name of the Lord. So, let me say this. How does God do it? Mungu katika kukumold, anatumia binu gani? Number one, andika, itakuwa muhimu. God molds a man by his word, na neno. Na neno, nimewafundisha sana, nikawaambia, kuna neno hili vile limeandikwa, Biblia kama hivyo unaiona. It is the word of God. It can help you to become. Na number two, kuna maneno Mungu huongea kila siku. So, kama utaundwa, ni lazima uwe mtu uliye na neno. Unasikiza neno. The word will make you. If the word of God is not coming to you, you cannot be made. The fashioning of a man is through the word of God. So, ukikutana na mtu ambaye hana neno, hapatani na neno, hautaubika, utakaa vile ulivyo. Utakuwa kwa kanisa. Na ndio ni vizuri hata wakati neno linapita. Wacha kuwa mtu ambaye uko na mabiashara nyingi, mashughuli mingi. Wacha kuwa mtu ambaye unaweza odolewa akili kwa neno na dakika moja. Mtoto amepita, akili imeenda na mtoto. Hapana. Wewe fuata neno. Praise the name of the Lord. Unajua tunaweza ita mhubiri, umenizoea mimi labda na tusuti hapa, tuite mwingine ambaye ametoka Nigeria. Anakuja na ile kiguo anakaga wakiinua. Hapana, potelea kwa guo. Ama unajiuliza hizi materials za Nigeria nozi yake nozi ya guturuo. Hizi materials za Nigeria ni za kushono. Unapotelea kwa nguo, unasahau nini? Neno. Maana neno linapaswa kukushape. Praise the name of the Lord. So in the church it is good for you. Na hata wakati uko nyumbani, soma neno and read the word. Get the word with the desire to know what it says and with the desire to change according to the word. Bwana Yesu asifiwe. Neno lile unafundishwa hapa, mtu anakuja hapa, mhubiri anakuja anasema habari ya maombi, anafundisha maombi ni nini, mtu anaomba aje, mwingine anakuja anafundisha fasting. Ukisikia neno la fasting, unapaswa kwenda kufanya nini? Come on. Mhubiri amehubiri habari ya fasting, unapaswa ukitoka ukafanya nini? Ukafast, sio ku... Kwa nini Mungu alikuwa anatumana hilo neno ukiwa kwa kanisa? Kwa nini Mungu alifanya kuongewe habari ya maombi? Na mhubiri akasema, nitasema maeneo matatu ama nyakati tatu muhimu za kuomba. Akasema number one, saa tisa ya usiku. Haleluya. Hiyo ni saa. Ukiomba wakati huo, maombi na... Unausikia hiyo. Alafu anasema, asubuhi mapema. Masaa ya saa 11 mpaka saa 12. It's time for prayer. Alafu mwingine unasikia anasema, na saa zile za adhuhuri. Saide za saa 10 mpaka saa 11 ni masaa ya maombi, saa 9 hapo. Akasema hivyo. Kwa nini alikuwa anasema? Pengine Mungu alikuwa anataka kukuchallenge. Shida ile uko nayo inahitaji maombi level nyingine. Uachana na ile maombi yako ya kuamka tu saa 3. Alafu unaamka, wengine unaomba ukikula chai. Una mkate hapo. Maombi inapitana na mkate ni makandro kutarama. Shukuru shamba. Amen. Hallelujah. Unastua stua Mungu, maraika wanashidwa, nikiwe warawiga. Na unajua kuna maraika wanakuanga, kazi yao ni kupeleka maombi, kurudia igine, kupeleka. Sasa maraika hata akifika anaulizwa na Mungu, amesema ni, nasema nimesikia tu. Sasa anabiwa hiyo haina, haiko huku, haiko available. Hiyo. Kumbe mtu alikuwa ametumwa akuamushe katika eneo la nini? Na maombi. Wakati unasikia mtu ametumwa anaongea habari ya giving, anasema kuna giving aina saba, nataka kuongea habari zake. Hebu jiangalie ujiulize, hizo giving zote zimenenwa, ni gani mimi nimeweza kumanage na ni gani sija manage? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeketi pale na kuna jambo Mungu ameweka kwa moyo wangu, sijui ni kwa nini. Na probably God giving me occasion next Sunday, I'll talk about it. Thanksgiving. The power of thanksgiving. Unajua kuna watu ambao hawajui shukurani na kazi yake. Kwa mfano unakuta mtu ambaye hawezi fugua mdomo ashukuru. Hawezi ongea shukurani kutoka kwa kinywa. Hata ukimpatia kitu hawezi shukuru. Anakwambia ni wahu utio. Yani umeguzwa. Yani mpaka unashindwa. Wewe unakaa namna gani? Nimeguzwa ama unasahili useme asante kwanza? Mnawajua watu hao? Mmewaona katikati yetu kwa society? Watu ambao hawana shukurani. Biblia inasema kizazi cha siku za mwisho hakitakuwa na shukurani. Praise the name of the Lord.
Mwingine mkae, mdumu hata kwa kanisa, afanyiwe miujiza. Utakuwa unaona watu wengine wakikuja kushukuru, Bwana asifiwe, nilikuwa hapa mwaka uliopita, nikaombewa, last month niliombewa, na Mungu alifungua mlango, anasema na nimeleta shukurani. Lakini kuna mtu mtadumu, hajawahi toa kakitu. Yake ni ya mdomo peke yake. Thank you Lord, hallelujah. Thank you. Tunakakana stuka ingine, thank you. Lakini ya kutoa kitu ni shukurani tu za kinywa. Naye mwingine hatoi za kinywa. Hata hawezi sema asante. Hata mkidumu. Hata mkakaa, hautaisikia. Hata kuna mtu mwabie tu muombe. Maobi yake inaanzanga automatically. Somewhere. Rika bakandaraba. Yes Lord. Nataka uniambie Bwana ulienda wapi? Uradhi leko. Hima shida yote ikikuja ulikuwa wapi? Hiyo ndio maombi yake. Maombi ya makerere. Throat hata mkikana yeye. Unajua huwa nawaambia hivi na msifikirie ati nawaambia hivi kwa sababu ya kucheka. Tulienda maombi. Nafikiri hapa naona mke wangu tulikuwa na yeye na Mrs. Karioki. Tukaenda na hapa kamsitu kegine kakona hapa Juja kuomba. Tulipoenda hapo saa mimi sikubuki ni nini nilifanya, nikaona niteremuke kwa cave nichukue kitu fulani nipande ama ni maji nilienda kukunywa. So nikaenda, wapendwa, he, mimi nimepitia hapo, nimesikia mtu mmoja akisema muadhani alikuwa Mkikuyu, Jehova hadwari yaganu no gudere mamara derema naize no madena neke. Unajua kuna vile unaiweka mpaka ina sound. kama ni kitu mzuri sana unasema. Kwa nini? Wengine waovu wanafanikiwa, sisi tunakuisha. Kwa nini? Nani aliokea? Mimi nilipanda bio, nilitoka hapo bio. Nikasema, "Ha, gai no ikuruke kuliga mudu, nasaki kugogewa hapa. Wacha nipande." Sasa hiyo ni maombi ama ni makelele mbele za Mungu? Kwani hujasoma Biblia uone hata Daudi alikuwa hapo na Jeremia alikuwa hapo. Na Mungu akawaambia msijali waovu wakifanikiwa. Mwisho wao si bali. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine kuna wakati wa kujifundisha. Mtu anakuja anaongea habari ya maombi, aina saba za maombi, maombi ya shukurani. Anaongea habari ya nini? Anaongea habari ya jiulize ni maombi gani nimeweza na ni maombi gani sijaweza. Neno likufanye, maana Mungu njia moja ya kukuunda ni kupitia nini? Neno. Praise the name of the Lord. Number 2, God shapes you or makes you by his spirit, kupitia kwa roho wake. Na ni vizuri wakati umekuja, kwa mfano mahali kuna ibada na kuna muondoko wa Mungu, ujifundishe kujiuliza roho anaenda pande gani. Ni kitu gani roho mtakatifu anafanya? Praise the name of the Lord. Reason? Kwa sababu roho ndiye nguvu za Mungu za kutengeneza watu. Kuna vitu vinafanyika katika ibada. And therefore, let me tell you brethren, one of the factors ambazo inafanya kanisa la leo ni kushuka linashuka badala ya kupanda. Ni watu ambao tuko kwa ibada na hatuko. Am I talking to somebody? Tuko kwa ibada lakini hatuko. Mtu tunasema tuabudu Bwana. Inua moyo wako mbele za Bwana. Mtu za hiyo ndiye amepata nafasi ya kuhesabu ni watu wangapi hawajakuja ibada. Naangania dale huko. Ni fulani aliamua tu hata kuja kanisa. Kwani alihama hii kanisa? Na anaweza kuwa alienda gani? Na kuna siku alikuwa ameniambia ni kama hataki hii kanisa. Unaanza maswali, unaanza kufuata huyo fulani ambaye hayuko, unapotea. Muondoko wa roho unatembea. Wakati roho wanafanya kazi, wewe roho yako iko mbali. Kumbuka roho haingii kwa hii mwili. Anaingia kwanza kwa roho yako. When your spirit cannot connect with the spirit of God, he cannot work in your life. Praise the name of the Lord. Isaiah chapter 66. Kuna mstari ambao unasema hivi. Ni nyumba gani mtanijengea? Kwa sababu bingu ni kiti changu cha enzi. Dunia ni mahali pangu pa kukanyanga ukianzia mstari wa kwanza. Praise the name of the Lord. Isaiah 66 from verse number 1. Dunia ni mahali pangu pa kukanyanga. Ni nyumba gani mnaweza nijengea? Lakini neno linasema, lakini moyo uliopondeka hautafanya nini? Hautadharau. When you come into the service, don't just be there for the sake of it. Surrender yourself to the flow of the spirit.
Hai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa kanisa, tutarudi mahali tunapaswa kuwa. Mahali mtu anakuja ibada akiwa ready for anything. Ready for God. God who can move in any way. God who can minister in any way. Lakini siku hizi ni kama tunakuja tukua tumejipanga kama Naman. Nilikuwa nafikiria mtu wa Mungu atatoka, aniwokelee mkono, anene maneno nipone. Sasa ulikuwa unakuja kuponywa ama kujiponya? Come on. Naman alikuwa amekuja kujiponya ama kuponywa? Nani alikuwa na uwezo wa kumponya? Mungu wa Israeli kupitia nani? Elisha. Nani alikuwa na instructions za vile atapona? Mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Follow the flow of the spirit. Wakati mwingine unastahili ukiwa kwa ibada. Surrender yourself. Fungua moyo wako. Achilia maisha yako. Funga macho, wachana na mambo mengi. Praise the name of the Lord. Funga macho, wachana na shughuli. Wacha kuhesabu watu. Ni kweli fulani hayuko kwa ibada na hayuko, hawezi fikiwa, wewe uko. Fuata roho. Bwana asifiwe sana. Number C, or rather the third thing is in hardships, trials and difficulties. Katika mateso, katika ugumu, Mungu huunda watu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anakubali upitie katika mateso. Na ningetaka nikupe hili jambo. Mateso ni kama pressure. Pressure. You know? Force. Ambao unawekelewa. Yanakusubua, yanakusukuma. Praise the name of the Lord. Now, do you know something called diamond? Diamond ni nini? Diamond. What is a diamond? Eh? Sasa, sisiki vile munasema, nasikia susu. Eh? Ati diamond ni nini? It's a metal. Not just a metal, but a precious metal. Very, very expensive. Praise the name of the Lord. Diamond ni kitu, diyo inaitwa nini? Almasi. Almasi ni chuma ambao ni ya dhamana sana. How are diamonds made? How are diamonds made? Eh? Through application of great pressure. Are we together? Pressure hiyo, ndio utengeneza diamond. Bwana asifiwe sana. Sasa, lakini diamond, it is one of the most expensive metals. Haipatikani huku juu. Inapatikana kule ndani wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Kule ambako inapatikana ni mahali kulikuwa na pressure fulani. Either kuna jiwe lilitoka juu, likaanguka chini, likaigonga with great pressure. Kwa hivyo katika ile formation, kukatengenezeka nini? Diamond. Bwana asifiwe sana. Ungetaka kuwa diamond? Are you ready for the pressure? Sisi tunataka kuwa diamond, hata tukiomba Bwana, nifanye diamond Bwana, ili niwe nakata chuma zingine Bwana, ili nikifanya kitu kinafanikiwa, lakini hautaki nini? Pressure. Kuna watu nitakuambia, if you allow the pressure ambao unapitia iende to the maximum, diamonds will be formed in your life. Lakini wengine Mungu akiapply tu ka pressure, ayaya Mungu tafadhali ondoa. Bwana asifiwe. Ushawahi tumwa maombi na watu juu ya mambo ambao wanapitia? Kuna watu wengine hata ukienda kuombea ile jambo utasikia moyo hautaki kuliombea, wachana nalo. Mambo mengine huwa imetoka kwa Mungu. Kuna watu hata ukitaka kumuombea, unataka kumuombea hivyo, hiyo kitu amekwambia, lakini kitu hauelewi. The pressure is applied by God. You cannot solve it. Hauwezi muondoa. Bwana asifiwe sana. Finally, I want to say this. God makes you through processes. Yeah? Processes, eh? Na nimetumia hilo neno deliberately. Process, not one, but several. Processes ni kumaanisha anaweza tumia hii binu, anaweza tumia hii binu, binu ingine pale, maana kunaligana na kile Mungu anatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta hii tunatumia ya kuendesha magari, isi inatengenezwa nayo pia hutengenezwa na great pressure. Are we together? Matter, hizi tunasema nini? Organic matter inawekwa mahali, alafu inakuwa applied nini? Pressure, and also what? Ina apply maybe time, eh? Time kubwa katika ile hali, ili itengeneze what we call hydrocarbons. Praise the name of the Lord.
ni kitu ambao inatengenezwa na mata kuoza na nini na pressure pia. Hizo ni vitu. Haitengenezwi with the same na nini? Na diamond. Praise the name of the Lord. Gold nayo ni kitu ingine, ni chuma bado, na inatengenezewa chini ya mchanga, lakini haipatikani kila mahali. Lakini jia yake ya kutengenezwa sio kama nini? The other diamond or oil. Haitengenezwi the same. I want to say this. Please wacha kujikompea na watu. Kubali utengenezwe mpaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Mutakubali Mungu atutengeneze? Mungetaka kuwa vyombo vya heshima? Wapendwa, Mungu kuna watu wako nao hapa. Watu ambao munapaswa kuwa vyombo vya heshima. Na kuna mahali Mungu anakupitishia. Wengine uko katika mahali ambapo hauna. Una shida, unateseka, lakini ni Mungu anataka upite hapo ili akutolee pande ile nyingine uking'ara kung'ara. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka tu uinamishe uso wako kwanza mbele za Bwana. Ujiulize hivi. Je, kuna uwezekano umekatiza process za Mungu? Wengine Mungu alikuwa anataka kukutengeneza miaka mitatu iliyopita, lakini ulikatiza. Maana huo ndio wakati ulifanya maombi mazito ya kupigana na kile ulikuwa unapitia. Wengine ulichukia watu, wengine ulijitenga na watu. Na kumbe ni Mungu anataka upitie katika lile eneo ili ufike mahali anataka uwe. Wengine watu wale walikukosea si kwa bahati mbaya. Wengine waliokunena mabaya si bahati mbaya. Walinena hivyo kwa sababu ya hali vile ilikuwa, lakini pia walikuwa wanatumiwa na Mungu. Somebody just lift up your voice before God. God. Na nataka uambie Bwana, Bwana, si unifinyange, si unifanye chombo, si unisaidie mahali ambapo naweza kuwa nilikatiza safari ya kufinyangwa, si unirejeshe. Oh Mungu, si tuambie Bwana atuongeze unyevu nyevu ili tuweze kutengenezeka, tuweze kuundika. Somebody talk to God. I know there are vessels of honor in this house. The Lord has been speaking to me. There are people he wants to use in a great way in this house. Kuna watu wanataka kufikisha mahali pa juu. Kuna watu Mungu wanataka kuinua. Rakama katela bazoli mazaya. Rapasema na kotali bazande. Somebody surrender yourself to God. Jipeane kwake Bwana. Yule ambaye ni mfinyanzi, yule ambaye ni mfinyanzi, anatengeneza vyombo. Yeye ambaye anaunda vyombo, vingine ni vya heshima, vingine ni vya utukufu, vingine ni vyombo vitatumiwa mahali pakubwa, vingine vitafika kwa nyumba za ajabu. Ndio maana unapitia katika moto, wengine hawapitii. Roko sote kama na yelama laposena katorobo zandelabo. My Father and my God, I know that my God, you are the maker of the vessels of honor. Wewe ndiwe mfinyanzi, mwenye kutengeza vyombo vya heshima. Nataka kuwa chombo cha heshima Bwana. Rakayena makosali bozande. Somebody talk to God. Surrender, surrender. Ninasikia Mungu akisema mujipeane kwake. Ujipeane kwangu. Mikononi mwangu ni kutengeneze. Wengine mulijiondoa katika mikono yangu. Wengine muliondoka mahali nilikuwa nimewaweka. Kubarini ni wapitishie process zangu. Rakazena yatakayana. Repazela kando robo salabayande. My God and my Father, wengine mmekuwa mukijilinganisha na wengine, lakini mimi Mungu sitaki mujilinganishe. Kuna vile nataka kuwatengeneza. Rapasata kayenano. Ropasala kandele bazala mayanda. Rakatena ramasala bayando. Simama kwa miguu yako unapojinyenyekesha kwake. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako. Mwambie Bwana, nifinyange Bwana. Niunde Bwana, paka niwe chombo kile unataka. Ebu tuambie Bwana,
kutukuria nataka kutupitishia tupitishie. And I don't just want to say it, but can you say it from your heart? Tell God, allow me to go wherever you desire, through whatever you plan, my God. Tuwe kama Daudi ambaye alipita process naye akawa mtu wa kuua majitu, aliyeua simba, aliyeua dubu, siku yake ilifika ya kuua majitu. I pray that you become such a person. I pray that you become such a person. Allow God to take you through his process. Nakasena katayandaraba nekosina mayoka bagandelebo lipatela lakosali bazandelema rikana makatorobo salibo gandelemona. My God, wengine simuondoe machozi machoni mwenu, mjue ya kwamba Mungu anajua kule munapitia. Simuache kulia, muande kushukuru Bwana. Siuache kupiga kelele, simushukuru Bwana ambaye anajua process yako, anajua mapito unayoyapitia. Nakasalaba ya katela la bosandele bosalama yande rekete na kosaba zandele bo. My God, I honor your name. My God, I give you glory and I give you honor, my Father. Sata kandere bosalibo kayana. Oh God, I am a vessel in the making, my God. I am a vessel in the making, my Father. I am a vessel in the making, my God. I am a vessel. You want me to be profitable. You want me to be an honorable vessel. Oh God, I pray that I will not give up in the process. I will not give up in the process. I will not be broken in the process. But I will bear and go through until I become the honorable vessel. Reketela makatala bazande, repona kasala bayande, reposala baganda rabazaya, rakatala makaterebosa, rema katere kosoli bazena, rima shala katara bazandela. Unifanye chombo cha heshima, chombo cha utukufu, chombo kinachobeba uweza, chombo kinachobeba heshima, chombo kinachobeba utukufu, katika jina la Yesu Kristo. My God, inueni mikono yenu. Kuna watu Mungu anashughulikia dakika hii. Kuna watu Mungu wananenea dakika hii kulingana na mambo yale wanapitia. Kuna watu Mungu wanatia nguvu kwa sababu wako katika processes. Oh my brother, wacha kukata tamaa. You are in the process. Sister, wacha kufa moyo. Wacha maswali mengi. Wacha kuona kama uko peke yako. Mikono yake imekushika. Nikuundwa, unaundwa, unatengezwa. You will be a vessel of honor. I declare by the word of the Lord, you shall become a vessel of honor. As you continue in the process, God is glorifying himself. Makataya na zokorobo kandelaba lapatema na kosoli bazelama lapana katalama zakaraba gandelabo ropasela katarama salabayanda. Thank you, my Father. You lift me, my God. Mikononi mwako waniunda.
Makasala la la kandele bobo silala mayande. Rekatela la bosala mamazaya. Rekatela la bosala mayande. Rekakatere makatere manamasala la la ze. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi ya ilinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi ya nili sina hofu kamwe. Kuna mwimbaji huyu alisema mikononi mwa Mungu sina hofu. Can you lift up your hands and I want you to offer a sacrifice of thanksgiving. Nataka uambie Bwana asante kwa kule unanipitishia. And I wish it can come out of your heart. No matter what is going on, can you just give thanks to God? Mwambie Bwana asante. Mapito yako ni mazuri kwangu. Njia hiyo unayonipitishia ni sawa. Mapito unayonipitishia ni sawa. Hata kama sioni raha wakati mwingine, hata kama naumia, but I am a vessel in the making, oh God. Receive the glory, my Father. Reka sana kote mazolema. Rina lala katere mana masala la maza. Reka katere mama masala babose. Makasina kotere bosala baba gandere basila la mo. Oh. Bwana mikononi mwako ni kasalama. Oh, I am okay, my God. Even though it is fiery, even though it is painful, but I am okay. Somebody give thanks to God. We are at a special moment. Something is happening in this house right now. There are things which are going on. God is at work in this house. Oh, it is well with my soul. For you are working, my God. You are at work, my God. I may not understand when it will be over, but I know you are at work, my God. I know you are doing it, my Father. I'll come out as a vessel of honor. I'll come out as a vessel of honor. I'll come out as a vessel of honor. I'll come out as a vessel of glory. My sister, mkono wa Bwana uko juu yako. My brother, the hand of the Lord is upon you. He will carry you through. You may not understand how, but he will carry you through. He will take you to the next level. Oh, when the fire is over and the cooling is done, you shall be a beautiful vessel. Glorious vessel. Thank you, Jesus.
unanitengeneza Bwana. Nasema pokea sifa. Unanitengeneza Bwana. Pokea utukufu siku ya leo. Oh my Father, I thank you. Mikononi mwa Yesu. Kifuani mwake. Mapenzi ya nilinda. Sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu. Kifuani mwake. Lift up those hands in the presence of God. No matter where you are, when the process is over, everybody will say, this is what I desire. Wapendwa, kuna wakati nilikuwa mtu tu wa kawaida, lakini aliponipitisha katika mambo fulani nikawa chombo cha kupendeza. I am not yet the final product. I am still going through the processes. And I know, chombo hata hupakwa rangi, chombo kinaweza wekwa marembo maridadi. Nami naomba ukubali kupita mpaka uwekwe maridadi, mpaka ufanywe mrembo na mwenye sura ya uungu, sura inayopendeza, sura ambayo italeta heshima kwake. May you be an honorable vessel. This is my prayer right now. Bwana, mioyo hii ambayo imesimama mbele zako, mikono hii ambayo imeinuliwa ni ya vyombo ambavyo vinataka kufinyangwa na kutengezwa. E Bwana, na ufanye hivyo, na utengeze vyombo vya watu wako, na utengeze vyombo ambavyo ni watumishi hawa wako, ili wafike kuwa vyombo vya heshima, vyombo vya utukufu. Bwana, wengine wako katika moto dakika hii. Hatuombi kwamba moto ukazimike, maana unahitajika. Tuomba tuwape nguvu ya kupita kwenye moto. Majira ya wengine yamebadilika. Bwana, wape nafasi ya kuwa wavumilivu mpaka vyombo vikajengwe, vikatengezwe, mpaka vikafike kuwa kuambatana na kanuni na neno lako. Na wabarikisha watumishi hawa wako, na wabarikisha na roho na neema ya kusimama. Udongo huu Bwana usikauke kabla haujafanywa chombo kile unataka. Wengine Bwana tunakubali, bomoa ujenge tena mfalme. Hata kama ni uchungu, bomoa Bwana, jenga tena katika jina la Yesu. Wengine Bwana tulitiwa alama na watu waliotushikashika, watu waliotusaidia wakaweka alama za machungu, wengine wakaweka alama za kukataliwa, lakini tuwatangaza, we shall be made again, we shall be made again, we shall become honorable vessels, we shall become glorious vessels, for this is the will of our Father. Lord, wengine unawaunda kwa sababu watabeba vitu vya ajabu. Makarela zola kateraba. Rena lala kosina mayola ma. Shemana yaku. Let them receive the power, my God. Let them receive the grace, my God. For becoming is part of their lives. And God, you are not a liar. You are not a joker.
Watu hawa kuna mipango umepanga. Natangaza hivyo ndivyo itakuwa. Watafikiwa Bwana. Watafikiwa Bwana. Watafikiwa Bwana. Na watabeba heshima kuambatana na kanuni zako. Pokea sifa mfalme na utukufu na heshima. Nabarikisha watu wako Bwana. Hata wakitoka kwa hii nyumba, wengine machozi yao yakauke yapanguzwe, kwa maana Bwana pahali unawapitishia hawatakuwa hapo milele, hawatakaa chini milele. Wengine ni vyombo vinabeba uponyaji, ni vyombo vinabeba unabii, ni vyombo vinabeba heshima. Bwana natangaza ya kwamba nguvu ya kuwa hivyo vyombo ikaendelee kutiririka mioyoni mwao. Bwana pokea sifa na heshima, kwa maana wewe ndiwe Mungu wetu. Pokea utukufu wetu na heshima zetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuomba na hata kuamini. Amen. Give a clap and a celebration in the house of God. The God who has done it, receive the glory. Thank you Father for the understanding. Thank you for the enlightenment, my God. Thank you for the knowledge, our Father. Thank you because we are vessels and we shall carry on until we become. In Jesus' mighty name, and somebody say amen. Amen, amen. Angalia jirani, mwambie wewe ni chombo cha ajabu. Mwambie vumilia process. Mwambie utakuwa chombo cha kupendeza. Angalia mwingine, mwambie wacha ni kuambie ukweli. Siku moja kuna watu watakutafuta kwa sababu wewe ni chombo, chombo cha kipekee. Angalia mwingine, mwambie na kuambia ukweli, utatafutwa, maana wewe ni chombo ambacho Mungu anatengeneza mwenyewe. Haleluya! We give you glory, our God. We give you praise as our Father. Haleluya! Haleluya! Amen. Haleluya. Sikujua hivyo ni vizuri. Maana hata ukipita kwenye moto unasema moto ongezewa. Mnakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego? Walisema mfalme, wacha tukuambie juu ya hii kamoto, hatuwezi achana na Mungu kwa sababu sisi ni vyombo vya ajabu. Ana uwezo wa kutuokoa. Anaweza kututoa katika moto. Haleluya. Na baada ya yote maandiko inasema, mfalme akasema ngojeni kidogo. Tulitupa watu wangapi kwa moto? Wakamwambia watatu. Akasema mbona naona waine? Na huyo waine si yule tuliweka kwa moto. Biblia inasema wakaongea. Akasema Shadrach, Meshach na Abednego, tokeni. Waliokupitishia kwa moto si wanadamu, ni Mungu anajitafutia heshima. Haleluya! Na siku yako itafika, utaitwa. Angalia jirani, mwambie utaitwa tu. Mwambie utaitwa. Utaitwa tu. Haleluya! Na Biblia inasema namna gani? Baada ya kuitwa walitukuzwa. Walifanywa watawala. Hawakurudi kule chini. Na mfalme akatoa sheria akasema, mtu yeyote akiinukia Shadrach, Meshach na Abednego, hivi ndivyo tutafanya na yeye. Praise the name of the Lord. Haleluya. Aliyesema Danieli afungiwe kwa tundu la simba, bado kuna siku alikuja. The next morning akauliza Danieli, Mungu uliyemtumikia alikuokoa? Danieli akasema, aliniokoa. Alituma simba. Na simba wa malaika, samahani, na malaika wakafunga simba mdomo. Mfalme akasema, Danieli, shika kamba upandishwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema hivyo kwa sababu kamba yako itateremshwa. Siku yako itafika, kamba ishushwe, uambiwe panda. Glory be to our God. Utapanda. Hebu angalia mtu, mwambie rejoice. Hey, mwambie rejoice. Hautakaa kwa shimo milele. Mwambie utatoka tu. Mwambie na ukitoka utaheshimiwa. So, msalimie, mwambie habari yako, mheshimiwa.
Mwambie nakutabiria, nakutabiria habari yako mheshimiwa. Na nasema wale ambao mmepita process, anzeni kupatikana katika jina la Yesu. Kuna watu wanatafuta mtu kama wewe, mtu mwenye sifa kama zako, mtu mwenye heshima kama yako, mtu aliyefinyangwa na akaundwa na Bwana, na kwa sababu you qualify, I declare your door is open in the name of the Lord. Hallelujah! Ufike mahali unatakikana, moto utazimika, Mungu atatumana na utajulikana. Hallelujah! Usinikubalie niendelee kutabiri kwa sababu nasikia kutabiri. Neema ya Mungu iko kwa hii nyumba. Kuna watu mumefikiria mumefika mwisho. Mungu anasema mikono yangu bado. Kuna kakitu naunda hapa juu. Kuna karangi nataka kuweka. Wengine hitu uchungu unasikia. Munaonanga nyungu ilikuwa inachorwa tumaua. Muliona turaini wakati mwingine. Sasa wengine hika uchungu unasikia. Ni turaini Mungu anaweka. Process iko karibu kumalizika. Ndio maana unasikia tu uchungu unashindwa. Ai. Mbona nasikia kama ninadungwa? Unadungwa uwekwe maridadi. Salimia mtu mwambie I am still in the process. Hallelujah. Na process ni kuisha inafanya nini? Na ngoja nikuambie hiyo ikiisha bado kuna uwezekano nianze kupakwa rangi. Na nikianza kupakwa rangi nikubarini nikae peke yangu. Maana mkikuja hata nitawapaka rangi. Mkikuja mtanishika shika mtaharibu. Angalia mtu mwambie kutoka leo usinishika shike ovyo ovyo. I am in the process. I am being made. Hallelujah. Lakini nikuambie sura ile itatokea, hata wewe utaangalia utasema na kweli Mungu ni mwema. Amen. Unajua wakati mwingine ukihubiri watu wakuje na siku ya kwanza, wajae kanisa uanze kuibomoa na siku ya kwanza. Kuna kiburi utakuwa naye. Lakini ukikaa na watu 10, watu 20 alafu waongezeke. Kuna kiburi haiwezi kuwa. Maana hata unaogopa aliyewaleta awarudishe. Bwana asifiwe. Aliyewaleta asiwatoe. Lakini wale wachungaji ambao walianza na kishindo, ulinunuliwa mapie manini, kuna kakitu mtu huwa hana. Kuna ka exercise ya humility hauna. Unafikiria mambo inaendanga hivyo. Lakini wale wameanza chini. Mchungaji unafugiwa nyumba unaongea na Rad Road pole pole. Na anakuja kwa kanisa. Unajua kuna Rad Road hawana adabu. Wanakufuata mpaka kwa chati. Na anatuma mshirika. Anaulizwa wewe ni nani? Abia pastor ni Rad Road. Ni the wa John. Anamuuliza na ni nini hasa shida? Anamwambia ebu enda kabla sijakasirika. Unajua ajaliba miezi sita. Gai. Mshirika amejua. Sasa mpaka mchungaji unamaliza ibada mapema. Huyo mchungaji kiburi ni ngumu kupanda. Unajua nyumba inaweza fugwa te. Barikiwa sana. Na neema hii uende naye. Uvumilie moto, process, ujengwe, utengenezwe, utakuwa chombo cha heshima. Praise the name of the Lord. Angalia jirani mwambie look here very well. Mwambie I am going to shine very soon. Because I am almost through the process. Mwambie when I am done. Wacha tu kile utaona. Wacha tu nipite hii process. Wacha tu. Hallelujah. Wamama wanaweza nielewa vizuri, ile kutema mate, kukataa vitugu. Hiyo process yote unaenda. Kuchokea kwa kamulima, kuketi na ago, Bwana asifiwe. Lakini kuna siku inafika, unatokea na kile kile kifurushi. Unaleta unasema haleluya. Ile kitu ilikuwa inafanya nitapike, niteme mate. Barikiweni sana. Hata wewe utamaliza process. Wanaume hawezi elewa hiyo. Bwana asifiwe. Hawakuagi huko. Umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Let me pray for you. Father, I pray. Watu hawa wakienda katika nyumba zao, neema na furaha hii iko kwa hii nyumba. Waende naye wakijua mateso yale wanayapitia hayatadumu milele. Moto ule unawachoma, hautawachoma milele. Kutengwa wametengwa, hawatatengwa milele. Mambo yao yatakuwa tofauti wakati process itamalizika.
Bwana nawaombea hata watoto wao, familia zao ziwe na neema na kibali kikubwa na ushindi wa ajabu patikane katika maisha yao. Wengine Bwana wamemaliza ma processes, wanangoja posting, wanangoja kuwekwa mahali wanastahili. And we declare by the word of God, let there be a repositioning in the name of the Lord. Wacha watu waingie mahali pao, wacha watu waingie katika mahali pao, wacha watu waingie position zao na wapokee kile ambacho wanahitaji. Bwana na wabarikisha mbele zako, na bariki kazi za mikono yao, waone utukufu wa kipekee. Hata walio kwa mtandao Bwana tunawaombea neema na amani na ushindi mkubwa katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. And the Lord bless you. Angalia jirani mwambie, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen and amen. Look the other way and tell somebody, and surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Glory to God. God bless you. God bless you. God continue to minister to you. It is glorious. Unless you have any personal issue ambao ungetaka kuombewa, ibada yetu tutafikisha pale. Mungu awabariki wale kwenye mtandao. Mungu awabariki sana. Tupatane wakati mwingine. Shalom. Amen.